kama hali iliyoko sasa itaendelea kubaki vile vile, iko hatari kubwa ya uhifadhi ule kuporomoka na kutoweka, lakini utalii kutokuwepo kabisa. Kwa sababu tatu: moja, idadi ya watu imeongezeka sana. Sasa hivi wanakadiriwa kuwa 110,000. Mbili, idadi ya mifugo ni mingi mno. Sasa hivi inakadiriwa kuwa mifugo 813,000. Tatu, ujenzi wa nyumba umeongezeka mno, na sio kuongezeka tu, tena holela. Sio holela tu, na nyumba za kudumu. Haya yote haya yanapelekea hali hatari ya kutoweka kwa maeneo yale ambayo taifa limepata heshima na dunia inaitambua, eneo la Ngorongoro ambalo pia limepatana na Serengeti. Tumefanya jitihada kubwa sana za kuwaelimisha, kuwaeleza umuhimu, lakini nafurahi na wao wanapata nafasi ya kuchangia, wanasisitiza uhifadhi uendelee. Serikali ilitenga eneo kubwa tu katikati ya Handeni, wilaya ya Kilindi, wilaya ya Kiteto na wilaya Simanjiro, na huku Korogwe kidogo. Hapa katikati pako tupu, panapokadiriwa kuwa na ukubwa wa ekari 400,000. Kwenye zile ekari 400,000 tulizozipima ni ekari 220,000 ambazo zitaanza kupokea wale walioamua kuhama kwa hiari. Na kwenye kari hizo 220,000 tumeshapima viwanja 2,476 mpaka 2,500. Viko tayari kupokea watu 2,476 hizo. Kati ya hivyo viwanja tulivyovipima, tumevigawa vya makazi pamoja na maeneo ya huduma maalum. Viwanja vya makazi viko 2,070. Na tuna viwanja 300 kwa ajili ya huduma mbalimbali. Tunajenga shule, tunajenga zahanati na kituo cha afya kikubwa eneo hilo, lakini tutaweka na kituo cha polisi. Tutakuwa na miundombinu ya maji na vile vilula vya kuchotea maji. Na hawa ambao wanakwenda kwenye eneo lile, tunawapa eneo la kutosha tu. Kila mmoja anapata eneo la ekari 3 kwa ajili ya nyumba. Kila nyumba ekari 3.